alirudi nyumbani. Usiku ule hakulala vizuri. Mawazo yalikuwa yakimsumbua. Kwa nini joka halikunila? Kwa nini lilichukua tu ndege na kuniacha? Je, lile joka ni baya au ni zuri? Kesho yake, Ochu aliamua kurudi chini ya mti ule. Aliketi kwa saa nzima. Joka halikutoka. Alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Alifikiria, akafikiria. Kisha akakumbuka. Siku ya kwanza joka lilitoka pale pale alipomweka ndege chini. Labda lile joka linakula ndege? Alijiuliza. Siku ya tatu, Ochu aliwinda ndege mwingine. Alimshika, akaenda chini ya mti, akamweka ndege pale chini. Joka lilitoka mara moja, likamchukua ndege, likarudi ndani. Ochu alirudia tena, akaleta ndege mwingine, joka likarudia. Ndipo Ochu alipoelewa, kumbe chakula cha joka ni ndege tu. Joka halili wanyama wengine, halili watu. Joka ni mnyama wa amani, anakula ndege tu. Tangu siku hiyo, Ochu alifanya utaratibu huo. Kila siku, kabla ya kwenda shule au baada ya kurudi, alimletea joka ndege mmoja au wawili. Alikuwa akiwatega kwenye mtego, kisha kuwapeleka chini ya mbuyu, na joka likawa linamsubiri. Lilitoka likachukua ndege, likarudi ndani. Hakuna uharibifu, hakuna hatari. Siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, Ochu na joka wakawa marafiki. Siku moja, Ochu alipokaa chini ya mti baada ya kumpa joka ndege, joka halikurudi ndani mara moja. Badala yake, lilinamisha kichwa chake kwa Ochu, na kwa sauti ya ajabu, sauti iliyokuwa kama upepo wa vimbunga na mtetemo wa ardhi, likasema, Ochu mtoto wangu, umekuwa mwaminifu. Umeniletea ndege kila siku bila kutaka kitu chochote. Watu wengi wangeniogopa, wengi wangenikimbia, lakini wewe ulikuja tena na tena. Ulirudi, ukanifanya rafiki yako. Ochu alishtuka. Joka linaongea, lakini hakuogopa tena. Alikuwa amezoea. Joka, unaweza kuongea? Nilijua kuongea kabla ya babu zako kuzaliwa, Ochu. Na leo nataka kukupa zawadi. Zawadi ya kuona yajayo. Utaweza kuona mambo kabla hayajatokea. Utaweza kuyaona maafa kabla hayajawasili. Utaweza kuiona furaha kabla haijakuja. Ochu alishangaa, moyo wake ukawa mkubwa. Zawadi hiyo ni kubwa sana, joka, lakini kuna masharti. Joka liliinua kichwa chake, macho yake mekundu yakaangaza kwa mwanga wa dhahabu. Ndiyo, Ochu, kuna masharti mawili tu, lakini yanafaa kuyashika kwa maisha yako yote. Ochu alisikiliza kwa makini. Joka likasema kwa sauti ya utulivu, lakini yenye nguvu. Masharti yako ni haya. La kwanza, utatumia uwezo huu kusaidia watu. Usaidie wanaokuhitaji, waokoe wanaokaribia kufa, wape mwanga wanaopotea. Usiwahi kutumia uwezo huu kuwadhuru watu, kwa kuwalaghai, kuwachukia au kuwaletea maafa. Ochu alikubali kwa kichwa. Na la pili, Ochu, usitumie uwezo huu kupata pesa kwa njia haramu. Usitabiri bahati nasibu. Usitabiri matokeo ya kamari. Usiuze uwezo wako kwa mabepari na wanyonyaji. Kama utafanya hivyo, utaangamia kwa maafa makubwa. Mimi joka siwezi kukupa zawadi na kisha kukuona unaitumia kwa uharibifu. Ochu alielewa kila kitu. Alikubali masharti kwa moyo wote. Nimekubali, joka. Nitafuata masharti haya kwa maisha yangu yote. Joka liliinamisha kichwa, kisha likatoweka ndani ya tundu. Tangu siku hiyo, Ochu alianza kuona yajayo. Alianza kujua matukio kabla hayajatokea, na ndiyo maana alijua mitihani kabla ya wakati.
na ndiyo maana aliweza kuwaokoa Teacher Bon na Teacher Rebecca, lakini pia ndiyo maana alimkatalia Teacher Mike. Siku moja, Ochu alimletea joka ndege kama kawaida, lakini alipomkaribia, aliona kitu tofauti. Joka halikuwa sawa, macho yake mekundu yalikuwa yamefifia, mwili wake ulikuwa umelegea. Hata upepo uliotoka kwenye pumzi yake ulikuwa mwepesi kuliko kawaida. Joka, wewe haupo sawa leo. Una shida gani? Ochu aliuliza kwa wasiwasi. Joka liliinua kichwa chake kwa taabu, kwa sauti ya uchovu likasema, Ochu mwanangu, nina kiu kubwa sana. Kisima ambacho kila siku na kunywa maji kimekauka. Hakuna hata tone. Mimi sina nguvu za kutafuta kisima kingine. Nimechoka. Ochu alimwangalia joka kwa huruma. Aliona rafiki yake anaumia, na yeye hakuweza kukaa kimya. Joka, usijali. Hilo ni swala dogo kwangu. Kila siku nitakuletea ndoo 2 za maji. Utaishi vizuri. Joka lilimwangalia Ochu kwa macho ya wasiwasi. Halikutabasamu, halikufurahi mara moja. Badala yake, likamwambia kwa sauti ya utulivu, lakini yenye uzito, Ochu, wewe ni mwema, lakini nakwambia, kuwa makini na maji unayoniletea, kwa sababu maji hayo yamebeba uhai wangu. Ochu alishangaa. Kivipi joka? Maji ni maji tu. Mimi Ochu, nina uwezo wangu kwa sababu ya maji ninayokunywa. Na kunywa maji ya kisima tu, maji ya ardhini, maji yanayotoka kwenye chembe-chembe za asili. Siwezi kunywa maji ya baharini. Maji ya bahari yana chumvi, yana sumu kwangu. Nikinywa maji ya bahari, maisha yangu yataishia hapo siku hiyo. Uhai wangu unategemea maji safi ya kisima. Ochu aligundua siri kubwa. Kumbe uhai wa joka unategemea maji ya kisima. Joka haliwezi kuishi kwa maji ya bahari. Kama akinywa maji ya bahari, atakufa papo hapo. Ochu alitabasamu, akamwangalia joka kwa macho ya uaminifu. Joka, naapa, sitaweza kumwambia mtu yeyote siri yako, wala sitakuletea maji ya bahari kamwe. Uhai wako uko mikononi mwangu, na nitautunza. Joka liliinamisha kichwa. Nakushukuru Ochu. Sasa nenda. Kesho utakuja na ndoo 2 za maji. Tangu siku hiyo, Ochu alikuwa akimpelekea joka maji kila siku. Aliamka mapema, akaenda kisimani, akachota ndoo 2 za maji safi, kisha akaenda msituni kabla ya kwenda shule. Na joka likawa linamngoja kwa subira. Hakuna aliyelijua. Ilikuwa siri yao wawili tu. Mtaani, Ochu aliendelea kuwa gumzo. Kila siku alikuwa akiwapa watu taarifa za siku zijazo, kuwa nani apite njia gani, nani asafiri siku gani, nani asipande gari gani. Watu wakamuita Ochu muona mbele. Wengine wakamwamini, wengine wakamcheka, lakini wengi waliokolewa walimshukuru. Kiseso, mdogo wake Ochu, pacha wa Kino, alianza kuvutiwa na jinsi kaka yake anavyopendwa mtaani. Kila mtu anamsifu Ochu. Kila mtu anamtegemea Ochu. Hata baba yao Zola alianza kumpenda Ochu kuliko wote. Kiseso alijisikia vibaya. Alitaka kujua siri ya Ochu. Huyu kaka yangu anatoa wapi uwezo huu? Anajuaje mambo kabla hayajatokea? Kuna kitu anachokifanya asichotaka mtu ajue. Kiseso alianza kuweka ukaribu na Ochu. Alianza kumfuata. Alianza kumtazama. Kila asubuhi, Ochu alitoka nyumbani mapema kabla ya watu wengine kuamka. Kiseso alijifanya amelala, lakini alikuwa anachungulia. Siku moja, asubuhi sana kabla ya jua kuchomoza,
Kiseso alimuona Ochu akiamka. Alimuona akitoka chumbani kimya kimya. Alimuona akienda nyuma ya nyumba, akichukua ndoo ya maji, ndoo 2 hasa. Kisha akaelekea msituni. Kiseso alisubiri kidogo, kisha akamfuata kwa mbali. Ochu aliingia msituni. Kiseso alimfuata kwa uangalifu, akiwa anajificha nyuma ya miti. Alipita kwenye vichaka vikali. Alipita kwenye mito midogo. Hatimaye, Ochu alifika chini ya mti mkubwa wa mbuyu, mti ambao watu wa kijijini pale waliuogopa. Kiseso alijificha nyuma ya mti mkubwa wa mwembe pori. Alichungulia. Alimuona Ochu akiweka ndoo za maji chini. Kisha Ochu akatoa kitu mfukoni. Alikuwa amebeba ndege aliyemkamata asubuhi hiyo. Alimweka ndege chini. Ndipo joka likatoka. Kiseso aliogopa sana. Moyo wake ukadunda kwa nguvu. Alishtuka. Akashika mdomo kwa mkono ili asipige kelele. Lakini alishindwa kujizuia. "Ah!" Kiseso alipiga kelele. Kelele ilisikika msituni. Ndege wakaruka. Majani yakatetemeka. Joka liliugeuza kichwa chake upande wa Kiseso. Macho yake mekundu yakaangaza kwa mwanga mkali. Liliandaa mwili wake, tayari kumvamia. Ochu alimuona Kiseso. Alimuona akitaka kukimbia. Alimuona amejaa hofu. "Kiseso, usikimbie!" Ochu alipiga kelele kwa sauti kubwa. Kiseso alisimama. Miguu yake ilikuwa inatetemeka. Alitaka kukimbia, lakini hakuweza. Alikuwa ameishiwa nguvu. "Kiseso, usikimbie. Ukikimbia, atakuzani wewe ni adui. Atakudhuru." "Sasa, sogea karibu yetu. Pole pole. Usikimbie." Kiseso alimeza mate. Alianza kutembea polepole kuelekea kwa Ochu. Kila hatua aliyokuwa akiichukua, moyo wake ulikuwa ukipiga kama ngoma ya kushtaki. Alipofika karibu na Ochu, alijikuta anamkumbatia kaka yake kwa nguvu. "Ochu, nyoka mkubwa, atatutafuna." Kiseso aliguna. Ochu alimshika begani. "Kiseso, huyu nyoka sio adui yangu. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Joka. Ndiye aliyenipa uwezo wa kuona yajayo." Kiseso alimtazama Joka kwa macho makubwa. Joka lilikuwa limenyamaza, likiwatazama wawili hao. Huyu alikupa uwezo?" Kiseso aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. "Ndiyo. Kila siku namletea ndege na maji, naye ananipa uwezo. Sasa Kiseso, nataka nikuambie siri moja kubwa." Ochu alimueleza Kiseso kila kitu. Jinsi alivyokimbia msituni siku ya kuchapwa na mama wa kambo. Jinsi alivyokamata ndege. Jinsi joka lilivyotokea na kumuacha salama. Na jinsi walivyokuwa marafiki. Akamweleza kuhusu masharti mawili: saidia watu, usitafute pesa haramu. Kiseso alisikiliza akiwa mdomo wazi. Alishangaa. Hakuwaza kamwe kuwa kaka yake ana siri kubwa kama hii. Kama umependa simulizi hii, basi tunakukaribisha kuendelea kusikiliza sehemu inayofuata. Hakikisha umebonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kuipata punde tu itakapopostiwa. Usikose, kwa sababu hadithi hii ndiyo kwanza inaanza kuwa moto zaidi. Next Bongo, hadithi zinaendelea.